Karibu katika eneo la tano, yani scene 5. Scene ya tano ni scene ya mwisho kwenye uchambuzi wa play The Trials of Brother Jero by Wole Soyinka. Kwa hiyo nakukaribisha mwanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne unayesoma literature in English. Vipindi vilivyopita nimefundisha, nimeeleza plot summary ya play hii ya The Trials of Brother Jero, yani majaribu ya kaka Jero, yani mtumishi wa Mungu. Tumeona matukio yaliyotokea kwenye scene 1, scene 2, scene 3 na pamoja na scene 4. Leo naenda kumalizia eneo la 5, yani scene 5. Tuone sasa Brother Jero alifanya nini, alilipa deni la Amope na mambo gani yalitokea mengine baada ya Chume kuondoka eneo la Brother Jero, yani nyumbani kwa Brother Jero, na kukimbia kusikojulikana, na alimwacha mke wake Amope akiwa katika eneo hilo. Pia tuangalie Amope alirudi nyumbani kwake au alibaki pale pale kusubiria pesa yake alipwe na Brother Jero. Pia katika eneo hili la tano, yani kitabu kinaanza na stage direction kama kawa. Kwa Wole Soyinka ametumia stage direction kwa kila scene. Wole Soyinka anaanza kusema kwamba pwani usiku wa usiku, mwanamume aliyevalia mavazi ya kifahari ya akibada, aliye na train ndefu na kofia, amesimama kulia chini ya jukwaa akiwa na mganda wa mkononi mwake na wazi, bila shaka ni anatoa hotuba. Nabii Yeroboamu anasimama wima kama kawaida akimtazama kwa huruma ya hali ya juu. Kwa tunaanza sasa kuona maongezi yanaanza kuonekana kwenye scene 5, yani eneo la 5. Brother Jero anasema, ningeweza kumfundisha mbinu moja au mbili kuhusu kutengeneza hotuba. Yeye ni mwanachama wa Federal House nyuma bencha, lakini pamoja katika eneo la tano tunaanza kuona sasa ujio wa wabunge. Hao ni mawaziri na pia ni wabunge ambao wanaonekana katika kanisa la Brother Jero. Kwa tunapelekwa tena eneo la kanisani kwa Brother Jero. That is another setting, the setting of church, Brother Jero's church. Pia tunaona kuna Brother Jero's house or is Brother Jero's home, or I can say Brother Jero's house ambayo nyumbani kwa Brother Jero. Hizo ni setting ambazo zimeonyeshwa kwenye play hii ya The Trials of Brother Jero. Brother Jero anazidi kuongea, jicho moja kwenye wadhifa wa waziri huja hapa kila siku, hufanya mazoezi ya hotuba zake, lakini yeye hufanya kamwe. Sitisha, mtume anaendelea kumsomea mwanachama maskini samaki. Anacheka na kutazama pembeni. Lo, nilikuwa karibu kumsahau ndugu Chume. Kufikia sasa alipaswa kuwa amempiga mke wake bila maana huruma. Hiyo ina maana ningempoteza. Imetimia na hanihitaji tena. Kweli bado anapaswa kuwa karani mkuu, lakini nimempoteza kwa mtu ambaye alikuwa akinitegemea zaidi. La hasha, ilikuwa bei nzuri kulipa kwa kumuondoa mdai wangu. Rudi kwa mwanachama. Sasa yeye hatari, ni mshiriki wa kundi langu. Yeye hajui bila shaka, lakini uongo ni mfuasi. Ninachohitaji kufanya ni kumweleza, mwite na umwambie mjumbe wangu mpendwa wa baraza, mahali pako wanakungoja, au unashaka niangalie nikienda kumfanyia kazi. Anapaza sauti yake, ndugu yangu mpendwa katika Yesu. Mwanachama anatazama pande zote, anaanza tena hotuba yake. Ndugu mpendwa, sijui ndio wewe, kwa jina la Mungu sikujui. Mwanachama anakaribia polepole. Ndio kweli ni wewe, na unakuja kama ilivyotabiriwa. Fanya labda unikumbuki. Mwanachama anamtazama kwa dharau.
basi huwezi kuwa wa Bwana katika ulimwengu mwingine. Katika kundi lingine tulikutana na ujumbe wangu ulikuwa kwa ajili yako, mbunge. Kwa heshima kubwa, hayo ni maongezi ya mbunge parliament anaongea. Naenda kafanye ulagai wako kwa mtu mwingine asiaminika zaidi. Brother Jero naye anaongea kwa fadhili sana kitabasamu. Hakika jambo hilo liko wazi kabisa. Wewe si wa Bwana. Na bado ndivyo ilivyo siri ya Mungu. Njia ambazo neema yake imekupata, mhudumu wa neema ya Mungu. Wanachama anaacha kufa. Ndiyo ndugu, tumekutana, niliona nchi hii imeingia kwenye migogoro. Niliona mkusanyiko wa watu wamekusanyika kwa jina la amani kupitia nguvu na dawati katika chumba kubwa. Guild, watu wakuu wa nchi wakisubiri uamuzi wako. Wajumbe mataifa ya kigeni walishikilia neno lako na kwenye mlango wa ofisi yako. Nilisoma maneno, waziri vita, mwanachama anageuka polepole. Ni nafasi ya madaraka, lakini wewe unastahili kweli. Je, ni lazima nilipoitazama nafasi yako kama Bwana alivyoniamuru kufanya, je, ni lazima niombe kwa Bwana aliondoe vazi hili mabegani mwako na kuliweka juu ya mtu anayemcha Mungu zaidi? Mwanachama anasonga mbele bila fahamu. Mtume anampa ishara ya kubali pale alipo polepole. Ndipo nafikiri ninamwona shetani machoni pako. Naona anajikita machoni pako. Mwanachama anaogopa, anainua mikono yake kwa nusu dua. Waziri wa vita ndiye angekuwa na uwezo mkubwa zaidi katika ardhi. Bwana ndiye anayejua vyema zaidi, lakini amewawezesha wajumbe wake duniani kufanya maombezi inapobidi. Tunaweza kumfikia kwa kufunga na kwa maombi. Tunaweza kutoa mapendekezo. Ndugu, je, wewe ni Mungu au umepangwa miongoni mwa maadui zake? Sauti ya Yeroboamu inafika, nuru pia nafifia juu yake, huku sauti nyingine ya chume inasikika muda mrefu kabla haijaonekana. Chume anaingia kutoka kushoto chini ya jukwaa akiwa na wasiwasi na kuzungumza pale peke yake. Hapa tunaona sasa katika eneo la 5, scene 5, Brother Jero akiwa kanisani anawatabiria anamtabiria waziri kwamba kipindi kijacho atapanda ngazi, atapewa cheo kingine. Kwa sasa kulingana na vazi alionalo kwamba ipo siku atavaa vazi jingine, yani atabadilisha vazi, yani atapanda cheo. Kwa the issue of leadership imejaribu kuongelewa katika swala hili sasa kwa viongozi ambao wanaotaka madaraka. The issue of of leadership imejaribu kuongelewa katika chapter ya 30. Chume anaingia kanisani mwa Brother Jero akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Naomba mumsikilize alisemaje. Kwa nini? Niko hivyo kwa miaka miwili? Hapana, acha nimpige huyo mwanamke. Kwa nini? Hapana, kwa sababu Mungu si kama mimi. Huyo hata nidanganya tena. Usiwe mtu wa Mungu. Kusema katika usingizi kwa pwani iwe mvua au baridi, lakini moja pia ni uongo mkubwa. Mwanamume anapata nyumba na kulala huko kila siku, lakini katika kupata amani nyumbani, kwa nini nisiruhusu nipate amani kwangu? Nifanye nini kwa ajili yangu? Hata hivyo, wanakujaje? Kukutana wapi? Lini? Ni saa ngapi unajua kusema na mke wangu? Kwa nini unanilinda kutoka kwangu? Labda mwanamke wangu alinipa moyo na akaahidi kwamba atanipa mume wangu, nipe nguo za nipe chakula na starehe zote na mahitaji, na kwa kubadilishana kwenda kuona kwamba anatingisha kichwa. Hapana, haiwezekani, siamini hivyo. Ikiwa ndivyo, wanakujaje kugombana? Basi kwa nini yeye kwenda kukaa mbele ya
nyumba, mahitaji yote katika fedha sijapiga bado. Anasimama ghafla, macho yake yanatoka polepole. Mwenyezi, chume mjinga, Mungu, maisha yangu yameharibika, maisha yangu yameharibika mwisho, Mungu. Hapana, pata macho kwa kichwa changu na uongo mkubwa na kujifanya kuwa mwanamke mwovu. Yeye no kwenda kukusanya notini hana maana ya kulala kwa nyumba ya nje, mtume na katika mpenzi. Mara tu giza linapoingia, yeye huingia na kukutana na mtu. Ee Mungu, nikusaidie nini ili kuharibu maisha yangu? Je, unaniuzi nini na kukosea? Chume mpumbavu, maisha yako yameharibika. Maisha yako yameharibika. Ndio, ndio. Wameharibu chume kwa maisha. Anaondoka, kilio chake kikifa nje ya jukwaa. Mwanga polepole kwa Jero, mwanachama huyo anaeleza akipiga magoti sasa kwenye miguu ya ndugu Jero. Mkono ikiwa imefumbwa na kufumba macho akiinuliwa mbinguni. Jero anaongea, sauti yake ikipata sauti. Mlinde kwa hiyo, mlinde, inapobidi aongeze nchi hii kama mababu zake wakubwa wamefanya. Anatoka kwa wapiganaji wakuu wa nchi katika kutokuwa na hatia. Hakujua urithi huu, lakini unajua kila kitu na unapanga yote. Hakuna mwisho, hapana mwanzo. Chume anaingia ndani kwa kasi akionyesha kata. Chume mzinzi, Chume anaanza kuongea sasa. Ameingia eneo la kanisani mwa Brother Jero. Chume anaanza kuongea maneno kwa hasira. Mzinzi, mwanamke mwizi leo, mzinzi wa wanawake, mzinzi mwizi leo, naenda kukumaliza. Haya ni maneno ya Chume akiongea kwa hasira kwa Brother Jero. Brother Jero anajibu, Mungu tuokoe. Anakimbia Brother Jero, anakimbia member of parliament, yani mbunge, bila kujua kinachoendelea. Amina, Chume anamfuata Jero aliyeinama kwa mauaji. Mbunge, Amina, Amina, fumbua macho yake. Asante nabii. Anatazama kulia, kushoto, nyuma, mbele, lakini anamkuta mtume ametoweka kweli. Brother Jero amekimbia eneo la kanisa akimkimbia Chume aliyekuja na hasira, anataka amalize Brother Jero. Mtume, mtume, mbunge kwa anamuita mtume, mtume. Ugeuka kwa kasi na haraka katika kila mwelekeo, kupiga kelele, mtume uko wapi? Umeenda wapi? Mtume usiniache, nabii usiniache. Anatazama juu polepole kwa uoga. Alitoweka, imesafirishwa, imebadilishwa kabisa. Nilijua alijua nisimame katika uwepo wa Mungu. Yerobwamu, umesikia kwa masikio yenu wenyewe, mlinisikia kufikia kesho. Mji mzima umesikia kuhusu kutoweka kwa kimuujiza kwa ndugu Yeroboamu, kushuhudiwa na mtu asiyepungua mmoja wa wateule watawala wa nchi. Sasa Brother Jero alitoweka eneo la kanisani baada ya kumuona Chume anamwongea maneno sio mazuri. Anamtukana, yani, mzinzi wewe, mwizi wa wanawake, leo na kumaliza. Sasa Brother Jero akawa amekimbia eneo la kanisani na kutoka nje. Wakati huo mbunge yuko ndani ya kanisa, amefumba macho, ameweka mikono yake, amenyosha mikono juu. Wakati akiwa anaendelea kuomba, anasema amina, amina. Kufumbua macho, hakumwona Brother Jero. Kufumbua hivi akawa anamtafuta mtume yuko wapi. Yeye hajui kwamba Brother Jero amekimbia kwa sababu ya Chume. Kesho yake Brother Jero anarudi, anasema kwamba Bwana amemchukua, ndio maana aliweza kutoweka. Na taarifa zote zikaenea mtaani kwamba Brother Jero alichukuliwa na Bwana, yani wakati wa maombi Bwana alimpaisha juu, na watu wakaamini kwamba Brother Jero
alichukuliwa na Bwana na Mungu. Lakini kumbe sio Mungu, ni chume ambaye alijitokeza katika eneo lile. Sasa waumini wameshajua kwamba that's why we get a theme. Tunapata dhamira ignorance, example the worshippers, kwamba ni ignorance kwa kuamini maneno ya Brother Jero kwamba Mungu alimpaisha mbinguni, yani alichukuliwa, kumbe sio yeye. Sasa mbunge anaongea, anaenda kuketi kwenye kilima, lazima ningojee kurudi kwake, nikionyesha imani itajionyesha tena kwangu. Anarukaruka anapokaribia kuketi, huu ni uwanja mtakatifu. Anavua viatu vyake na kuketi, anainuka tena. Lazima nisikie zaidi kutoka kwake, labda ameenda kujifunza zaidi kuhusu wadhifa huu wa uadhiri. Anaketi. Brother Jero anaongea, tayari nimeshatuma polisi, ni huruma juu ya mchume, lakini amenitia hofu na hakuna nabii anayependa kuogopa kwa ushawishi wa mtu yoyote. Hiyo lazima nifanikiwe kumpa cheti kwa urahisi, mwaka mmoja katika hifadhi ya kichaa ungemsaidia. Hata hivyo, mjumbe tayari anatikia, anaitikia kwa kichwa vizuri, analala. Ninapomtokea tena atafikiri nimeanguka tu kutoka angani, kisha nitamwambia kwamba shetani ndiye amemtuma mmoja tu wa wajumbe wake duniani chini ya jina la chume, na kwamba afadhali amweke kwenye koti la straight jacket mara moja. Na hivyo siku hiyo inaokolewa, polisi wataniita hapa mara tu watakapomkamata chume. Na inaonekana kana kwamba si wakati kamili wa kutimizwa kwa unabii wa mtu huyo mwenye chuki, anaokota kokoto na kumrushia mbunge wadhiri huo pete ya rangi nyekundu na baadhi ya rangi ya kushangaza inacheza juu ya kichwa chake na kutengeneza aina ya haruma. Wanachama na kwanza anatazama mdomo wazi na anaanguka kifudifudi akinong'ona kwa sauti kubwa hofu. Huu ndo mwisho wa scene 5, yaani kitabu kinaisha na maombi ya Brother Jero akiwa anamtabiria, akimwombea huyo mbunge mambo mazuri ya baadaye, kwamba atapanda cheo, atakuwa mtu mzuri sana wa baadaye. Na chume hayupo katika hilo eneo, tunaonana kwamba alimkimbiza Brother Jero, na Brother Jero alikimbia hilo eneo, lakini siku ile nyingine aliendelea na utabiri. Na kitabu kinaishia kabisa na utabiri wa Brother Jero akiwa katika eneo lake la kanisa. Hakuna sehemu ambayo tumeona amope amerudishiwa pesa yake, na mwandishi hajaonyesha kwamba amope alirudi nyumbani kwake, na pia mwandishi hajaonyesha chume alienda nyumbani kwake, na pia mwandishi hajaonyesha suluhisho wa mgogoro huu. Hatujaona Brother Jero akilipa deni la amope. Mwandishi ameonyesha tu Brother Jero ipo kanisani akiendelea na maombi ya kumwombea huyu mbunge ili apande ngazi nyingine. Huo ndo mwisho wa eneo la 5, lakini naomba usikilize neno au maneno aliyoandika Wole Soyinka at the back of the play of the book. Mwisho kabisa wa kitabu ameandika Brother Jero kwenye cover yake: ndugu Yeroboamu ni mtu wa Mungu anayejiita kuwa anahubiri maji, lakini anakunywa divai, yani anakunywa pombe. Amefaulu kusadikisha kundi la watu kwamba yeye ni nabii wa Mungu mwenye nguvu za kimungu ili ndoto zao zitimie. Hapa anaonyesha kuna hali ya uongo
ambaye sasa brother Jero amefaulu kuwalagai waumini wake kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, kumbe sio. Anatumia kanisa kama sehemu ya biashara ili kujiingizia kipato, na pia ameonekana ni exploiter, anawanyanyasa waumini wake na halipi deni la mope. Na tumeona hadi mwisho wa kitabu kabisa brother Jero hajalipa deni hilo. Kupitia hili anachukua fursa ya waamini, yani waumini wake ambao wana hamu sana ya kuambiwa wanachotaka kusikia. Kama na manabii wengi tunaowaona kila mahali leo, ndugu Jero Boam, kama anavyopenda kuitwa, ameweza kuwaweka wafuasi wake katika mtego mkali wa utumwa wa kiroho. Wakati chume msaliti mwaminifu na mrisi anapogundua wanaume harisi nyuma ya kinyago, ndugu Jero hatasimama kwa chochote kuhakikisha kwamba anatunzwa vizuri. Huo ndo mwisho wa uchambuzi wa play hii pendwa inayofahamika kwa jina la The Trials of Brother Jero. Mwandishi Wole Soyinka, kama mtaalamu wa play barani Afrika na dunia, amejitahidi kujaribu kuelezea mambo mengi kupitia play yake hii ya The Trials of Brother Jero, na pia amejaribu kuelimisha jamii kuhusiana na kazi yake ili kwamba ijifunze. Kwenye jamii zetu kuna hao viongozi wa dini wanaoitumia dini kwa ajili ya kuwalagai waumini pamoja na kuwadhulumu waumini mali walizonazo. Kwa mfano, Amope ameshindwa kulipwa paundi moja pamoja na shilingi 8 ambayo alimuuzia Brother Jero Vivity Kepu. Pia mwandishi amejaribu kuelezea masuala ya title of the play The Trials of Brother Jero kama majaribu ya kaka Jero, mtumishi wa Mungu, kwamba Brother Jero anaonekana kwamba ni mtumishi wa Mungu anayetumia neno la Mungu kama biashara. Ndio maana mwandishi aliandika Jero kwa ufupi kabisa kama mtumishi wa mchongo, yani mtumishi ambaye hatendi na hafati kama maneno neno la Mungu jinsi lilivyo. Ndio maana alikata neno baada ya kuandika Jeroboamu, yeye ameandika Jero instead of Jeroboam. Pia trials tumeziona mbalimbali ndani ya hii play. Trials zinazojaribu kuzungumziwa ndani ya hii play ziko za aina nyingi. Tumeona trials ya kwanza kabisa ndani ya hii play, tumeona trials ya kupitia dirishani Amope. Brother Jero anapitia dirishani. Basi sisi tunategemea kwamba mtumishi wa Mungu atumie busara kulipa deni la mtu. Ndio maana anashindwa kutumia busara kwa ajili ya kutenda haki za watu. Trials of Brother Jero, mpenzi msikilizaji, nimesema kwamba ina maeneo matano, yani scene 5, na matukio tofauti tofauti, lakini hadithi inajaribu kumuongelea mhusika mkuu Brother Jero. Called the title of this play The Trials of Brother Jero is derived from the name of the main character in the play known as Brother Jero or Jeroboam, who is subjected to temptation which paved way for his downfall as a religious leader in the society. This exposes his evils and hypocrisy at the end of the play. The following are the sum of trials he faced. Number one, the first trial to Brother Jero is from the old prophet who suddenly enters Jero's church and accuses him because he has deprived him out of his land, portioned the beach, and exposes to his worshippers that he will be learned by women. The second trial is from Amope, who confronts him about her money and decides to camp outside his house. This trial led Brother Jero to try to escape through the window but fail. The third trial is from the tough woman with whom when Jero tries to intervene in her dispute
With a drama boy, she scratches Jero's face and turns his clothes. Another was a Jero's threat is from a young girl who frequently visits the beach piercing near Jero's church, and she tempts Jero by appearing very attractive. Jero tried much to resist his lustful thought about her. Who ndo same ya title of the play. Tuangalie mandhari ya hii play. Tunaona a religious society in Africa, the introduction of Christianity. The main setting is ni Nigeria, baada ya uhuru wa Nigeria. Lakini tumeona setting mbalimbali kama vile kuna beach setting ambayo sehemu ya kanisa la Brother Jero lipo. Tunaona kuna Brother Jero's house. Oh yes, that is the subsetting, and also there is a Brother Jero's church, na pia kuna village ambayo inaitwa Ajete. Hizo ni setting. Pia kuna plot summary. All the arrangement of plot is chronological plot because the events moved sequential from the beginning to the end. Style zilizotumika ndani ya hii, the use of dialogue, tumika the use of monologue, wahusika wanaongea peke yao on the stage. And also the use of point of view, especially the first person point of view and the third person point of view. Pia kipengele kingine ambacho ni cha muhimu sana ni kile kipengele cha language use, yani matumizi ya lugha. The language used by Wole Soyinka is very simple, but Soyinka employed figures of speech or figurative language in his play. Example, the use of symbolism. Symbolism, example, the way to Brother Jero stand to represent the fake prophets. And also another thing is about sayings. There are X and there are X. Here tonight I'm saying ambao mwandishi Wole Soyinka ameonyesha kwenye kazi yake. Pia tumeona kuna imagel. Ukisoma ndani ya hii kitabu kuna imagel unaziona alizozitumia mwandishi mwenyewe. Nimefika tamati ya uchambuzi wa play hii ya The Trials of Brother Jero iliyoandikwa na Wole Soyinka mwaka 1964. Na kuomba usubscribe na comment below this video and share to your fellow listeners of Teacher Karigo.Njige. Na kuomba usisahau kusubscribe. Pia jambo la mwisho, na kuomba ufuatilie uchambuzi wa play hii The Trials of Brother Jero kuanzia scene 1, scene 2, scene 3, scene 4 pamoja na scene 5. Asante kwa kunisikiliza. Asante sana.